chabu na misi wezi sa Tunakushukuru Mungu muumba wa mbingu na inchi na vitu vyote vilivyomo. Baba, kama sisi tunasimama hapa mfano wa amani, tunasimama ni kwa uwezo wako e Mungu. Sababu ulitaka kwa leo nisimame hapa mfano wa amani. Kama haungetaka mfano wa amani haingekuwa hivyo e Baba. Lakini kwa sababu ulitaka nisimame hapa, ninasimama hapa mfalme. Babu, si Baba, nena neno lako e mfalme. Mimi si kitu Baba, bali wewe nena neno lako e mfalme wa amani. Asante Baba sababu utakuwa kwa upande wetu na utaendelea kutubariki sote kwa jumla katika jina la Yesu Kristo ni hai. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Nashukuru Mungu sana kuwa mahali hapa. I am very grateful to God to be here. Maana ni Mungu alitaka tuwe hapa. Because God wished us to be here. Ni wengi sana walitamani waone asubuhi ya leo. A lot of people wanted to see this morning. Lakini kwa hawakuwezi. But they couldn't make it. Wengi ni wagonjwa. They are sick in the hospitals. Wengine wamekufa. And others are dead. Lakini kama sisi tukali hai. But if we are here, tumshukuru Mungu. Let us give thanks to the Lord. Kwa kila siku yafaa tumshukuru Mungu. In every day we have to give thanks to the Lord. Sababu Biblia inasema kwamba kulala na kulamuka si muujiza wa mwanadamu. The Bible says sleeping and waking up is not by the miracle of man, lakini muujiza wa Mungu. But by the miracle of God. Bwana asifiwe sana. Praise God. Basi tuende tupate neno la Mungu. Let's go to the word of God. Acha tusome neno la Mungu katika kitabu ya Mathayo. Let's read in the book of Matthew. Mathayo sura 22. Matthew chapter 23:22. 35 tutaishia 40. We read verse 35 to 40. Basi sio kama umepata kusomea. Whoever is ready can read for us Matthew 22:35 to 40. Biblia inasema hivi katika jina la Yesu Kristo, tusome sote pamoja. Amen. Walimaji wakatua. Matthew 22:35. Asante. 35 inasema hivi, tusome pamoja kwa jina la Yesu. Amen. Mmoja wao mwana sheria akamuuliza akimjaribu. Mwalimu, katika Torati amri gani iliyo kubwa? 37. Akamwambia, upende Bwana Mungu wako na moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. 38. Hii ni amri iliyo kubwa na ya kwanza. 39. Na ya pili inafanana na hayo. Nayo ni hii, pendeni jirani yako kama wewe mwenyewe ujipendavyo. 40. Katika amri hizi mbili inategemea Torati yote na manabii. Amena. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Neno ambalo tutazungumza kwa mchana wa leo. And why we're going to see this more this afternoon. Inasema amri mpya iliyo kuu. It said a new commandment which is great. Hapa Biblia inatueleza kwamba mwana sheria mmoja alimwendea Yesu. The Bible says that a certain person went to Jesus. Mwana sheria huyo alikuja alimwendea Yesu kuja kumcharibu. And this person came only to tempt Jesus. Sababu kwa wakati ule, wakati mtu kuhubiri neno la Mungu. Because that's time when you are preaching the word of God. Yafaa mtu akuwe na elimu kubwa sana. You must have a lot of knowledge. Lakini walimuona Yesu akifundisha zaidi sana kuliko walimu wao. But they saw Jesus teaching more than their teachers. Na hakukuwa na elimu fulani yenyewe ilitegemea kama ni elimu mrefu sana. And they didn't have a lot of knowledge. Lakini alihubiri kuneno la Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Because he was preaching the word of God through the Holy Spirit. Mwana sheria huyo mmoja akamwendea Yesu. And this person went to Jesus. Biblia inasema kwamba alimwendea kumcharibu. And he went to tempt Jesus. Akamuuliza. And he asked Jesus.
Mwalimu. Teacher. Katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Among all the commandments, which commandment is bigger than others? Yesu akamwambia. I just said. Umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Love your God with all your heart. Kwa roho yako yote. With all your spirit. Kwa akili zako zote. With all your mind. Hii ndio amri iliyo kuu tena ni ya kwanza. This is the first, the great and the first commandment. Na ya pili yafanana na hayo. And the second one is like this one. Umupende jirani yako kama vile nafsi yako. Love your neighbor as your spirit. Katika amri hizi mbili. In among these two commandments. Kutegemea Torati yote. All law. Na manabii. And prophets. Mwana sheria huyo alitamani ajue sheria iliyo kuu katika sheria zote ambazo Mungu alimpatia Musa. This person wants to know the great commandment among other commandments which God has given to Moses. Lakini Biblia inasema kwamba yeye alikuja ni kujaribu. But the Bible says this person came only to tempt Jesus. Kwa maana hakutegemea kama Yesu atampatia jibu nzuri kama hii. Because he didn't expect that Jesus Christ is going to answer a correct answer, the good one like this one. Yesu akamwambia utampenda Mungu wako kwa moyo wako wote. And just said you have to love your God with all your heart. Hiyo ndio amri kuu. This is the great commandment. Maana ukimpenda Mungu. Because if you love God. Hawezi kuiba tena. You cannot steal. Ukimpenda Mungu. If you love God. Hawezi kuzini. You cannot do prostitution. Ukimpenda Mungu. If you love God. Hawezi shuhudia uongo. You cannot testify false testimony. Ukimpenda Mungu.